Yo, what's up, wapenzi watazamaji, karibu tena katika Niko TV, is a Bendrick on the mic, nyuma kamera naye mnyama wangu, Chris kama kawaida, yani kwa siku ya leo naona kama mambo yamebadilika, sio kama hapo zamani nilikuwa nikimwona. Niko pamoja na umoja katika ma best MC. Sawa. Watu ambao wanazidi kuisupport kazi ya muziki wa Burundi inazidi kuwa nzuri na kuweza kusonga mbele, kuweza kupata matawi mazuri katika industry nzima ya Burundi na nje ya Burundi, East Africa. Vipi inakuwaje mzazi? Salama kaka. Kama kawaida. Alhamdulillah. Yaani ile kinoma hii. Nashukuru Mungu. Bonge. Asante. Eti. Yeah, kama kawaida ni Army Pro the MC. Kama kawaida ukimsikia katika Radio Buja FM anazidi kutingisha sana, anazidi kusaidia sana muziki wa Burundi sana. Asiongera sana kwa nafasi yako. Asante sana kaka. Kama mnaona kazi ambayo tunafanya, tunashukuru sana. Yaani nimeamua kujitoa kuja kukupatia kwanza sawa, kukupatia kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kweli ni kitu ambacho kizuri, watoto wakiendeleza muendeleo kama wako, inaweza kuwa ni kitu bora zaidi kuweza kusongesha muziki wa Burundi. Vipi unajifikiriaje kuifanya hii kazi? Gisi nimeanza. Yeah. Bao nimeanza nikingali mtoto mdogo, nafikiri watu wengi wanajua. Nimeanza kufanya hii kazi nikingali nasoma hata sekondari, nimeanza kufanya hii kazi niko somo la 9. Bao ndo nikafanya hii kazi polepole, Mungu akanisaidia na akanjalia nikaweza kupata kajina kadogo sana kwenye entertainment ya Burundi. Mpaka sasa hivi alhamdulillah nashukuru Mungu, kazi inaendelea vizuri na kuna watu ambao wameshaona kazi ambayo tunafanya, kuna watu wengi ambao wanatusupport, kuna watu wengi ambao wanapenda kazi yetu na kwa wale wengine ambao wanatupa konsei tofauti ili tuweze kusongesha kazi mbele ya muziki wa Burundi. Ya yeah, kinyume kwanza na muziki huu ambao na kinyume kwanza na utangazaji ambao wanafanya, pia wewe ni MC katika tamasha fulani, katika show fulani hivi inakuwaje kuvimix vitu viwili? Kazi ya MC nimeanza nikingali mbona mtoto mdogo zamani sana. Nilikuwa MC kwa masomo, nilikuwa MC nikingali sekondari, zile events za kwa masomo mimi nilikuwa MC pale. Tukienda kucheza football kwa sababu mimi ni mchezaji mzuri sana. Wengi hawajui hivyo. Bro, wala sikudanganyi, mimi ni mchezaji mzuri sana wa mpira wa mguu, pia na mpira wa mkono handball. Nilichezea timu ya SOS handball, tulichukua trofe ya championa ya handball, nilikuwa kama goalkeeper, pia niko mchezaji mzuri sana. So, nilichezea timu nyingi, Flambeau de l'Est ikingali napanda pakiwemo kwa bongi kama hivi ilikuwa bado kwa badongo mdogo. Mimi nilicheza daraja la kwanza makartira, naingia daraja la kwanza. Lakini mwili ulikuwa sio kama huyu ambaye anaona hapa. Mwili ulikuwa sio kama huyu. Mimi mkubwa wangu anacheza kwenye timu ya taifa, wengi hawajui. Unaona? Na mkubwa wangu anaitwa Hamis. Utajua mengi baadaye. Sivyo? Alicheza pia kwenye timu ya Vita. Sijui kama Hamis yao. Utajua mengi baadaye. Hapa tumekuja kuongelea kazi yangu, sivyo? Yeye anaendelea na kazi yake ya mpira, mimi naendelea na kazi yangu, nashukuru Mungu. Yeah. So nikaanza polepole mpaka siku nikaanza kuwa MC wa big events. Mpaka sasa nashukuru Mungu, event kubwa kubwa nasitumika na watu wana enjoy, na wale watu ambao walinipa madeal wanafurahi. Yeah. Kuna watu wanasema kweli Army Pro anapiga mkwanja wa kuonekana katika event, kwa sababu kila event kubwa ambayo ikiwepo, kila show kubwa ambayo ikiwepo, baadhi katika ma MC wawili ama MC mmoja itabidi wao kuwepo. Alafu kuna baadhi watu wanasema kwamba huyu jamaa anapiga hela sana kinoma shee. Asiye, unasikia uko tajiri sana siku hizi. Niko tajiri. Sasa unadhani wanadanganya? Mimi naingiza pesa mzee. Nafanya kazi naingiza pesa. Nikifanya show unanipa pesa yangu naingiza. Kuna vitu vingi ambavyo nishapata kwa sababu ya hii kazi. Yeah. Ila spendi tu kuvitia zarani ili kila mtu aone. Unajua industry yetu gisi iko. Kuna maneno haya na haya, lakini naingiza pesa na najaribu kuinvest pesa zangu kwenye vitu fulani fulani. Niko siku tu watu watajua. Ya kinyume na utangazaji na kinyume na kuwa MC, unasema kama una invest vitu katika pesa au katika vitu tofauti. Unaweza kutuambia hata kitu kimoja ambacho unachoki invest ndani hizo pesa zako? Sipendi kusema vitu ambavyo nafanya kwenye mail. Ila iko siku tu ataona. Ataona. Iko siku tu. Ya, I'm pro when the best
journalist mzuri sana, pia unakuwa kama ni MC pia pale. Lakini wakati hizi kazi zetu za utangazaji wa habari kuna zile changamoto fulani ambazo tunazipata. Vipi toka unaanza hii kazi hadi kwa sasa, changamoto gani ambazo ushazipata katika maisha yako usitokufa kuna sawa? Bon, changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana kwa sisi waandishi wa habari. Burundi kuna wasanii wengi sana. Hauwezi ukaplay kwenye kipindi chako cha masaa mawili ukaplay wasanii wote. Leo unaweza ukaplay hawa, kesho na play hawa, unakutana wengine wamesirika, wanaanza kutoa maneno ambayo sio mazuri kwako. Ila mimi nishazoea, kila siku nikianza kazi yangu naomba Mungu, nikimaliza kazi yangu naomba Mungu. Yale maneno nayachukulia tu kama challenge, afu naendelea kazi yangu kwa sababu nina target na vitu nafasi ambapo nahitaji kufika kwenye maisha yangu, pia kwenye future yangu, pia kwenye career yangu ya utangazaji. Tukibaki hapo hapo kwa watu ambao wanaweza kuwa na kunukuu kwamba kuna kazi fulani ambazo zizofanyii vizuri. Vipi, hakuna sehemu umeshawahi kupita kama mtaani hivi ukasikia mtu anakusuta kidole akasema ah, sasa yule jamaa ananibania sana? Hakuna. Kuna tafasi ushasikia watu wakakuzungumzia wanasema ah, yule jamaa anatubania sana, yule brother iko hivi, wanakuzungumzia kidesign jinsi ulivyo. Bro, ni kawaida kwa sababu mimi nafanya kipindi ambacho kinasikilizika sana. Hiyo tukubaliane naye. Kila msanii wote ule wa Burundi anahitaji kupita kwenye kipindi chetu. Hiyo ni lazima. Kila msanii wote ule wa Burundi anahitaji kupita kwenye kipindi chetu. Na mimi siwezi nikaplay wasanii wote wa Burundi. Haiwezekani. Najaribu kufanya kazi na wale ambao wanakuwa wako wanatumika vizuri. Sio kusema wenye si play ndo watu wenye hawafanyi vizuri, hapana. Siwezi nika play wote wasanii wote wa Burundi, ila ngoma nikiipata, nikisikiliza nasikia iko sawa, wallahi mimi nakuanga na play. Sifa mbili ambazo unaweza kutuambia zinaweza kukufanya nyimbo ukisikia una play, ni sifa gani ambazo unazisikia kwenye nyimbo? Nyimbo nzuri, quality nzuri na maandishi mazuri na play. Sasa kutokea na wao katika wasanii fulani fulani ambao wanazidi kutafuta naweza kuwafanyia kazi, yipi kitu ambacho unachokiona kama kuna kitu ambacho wasanii wa Burundi bado wanakikosa wanahitaji kukifanya? Siwezi nikasema kama ni vitu vingi kwa sababu kwa sasa maendeleo yameshakuja, wasanii wana tia ngoma zao kwenye YouTube, ila kuna wengine wasanii ambao hawaja tia ngoma zao kwenye YouTube na kutumia ngoma zao kwenye WhatsApp. Mimi kinitumia ngoma kwenye WhatsApp na kwaga nakwambia mapema, nakwambia ngoma kama iko kwenye WhatsApp siwezi nikaiplay, jaribu nitumie kwenye YouTube kwa sababu na mimi nikusongesha mbele bro. Nakusongesha mbele, nikiplay kwenye YouTube kuna ngine kitu ambacho kitapanga. Ya wapenzi watazamaji, unazidi kuburudika na kusikia ni kipi ambacho Ami Pro anazidi ukifanya na kuweza kusupport muziki wa Burundi. Ami, we kama Ami kwa sasa, ni kipi ambacho tunachokiona kwamba muziki wa Burundi bado unakihitaji na unakimisa? Unahitaji vitu vingi sana. Kiukweli wanasema msema kweli mpenzi wa Mungu, wasanii wa Burundi wanafanya kazi nzuri na wanajitahidi kufanya kazi nzuri kwa sababu hawana pesa nyingi sana, wana invest ndio pesa, ila hizo pesa ambao wana invest siwezi nikasema kwamba zote wanazipata, wanapata faida. Sponsor ni ndogo, kampuni hazisaidii mziki wa Burundi, wakimiliki bado. Nafikiri hivyo vitu vyote vikipatikana, muziki wa Burundi utasonga mbele kwa sababu wasanii wa Burundi wanajitahidi. Yeah, kuna baadhi ya wasanii wanasema kwamba labda wenyewe wao kwa wao wakikaa sehemu moja wanashikamana, wanaanza kufanya kitu kizuri bila hata kusubiria support ya serikali. Wewe hicho kitu unakifikiriaje? Hakuna mtu anaweza kufika mbele bila support bro. Yeah. Utafanya kazi wao kwa wao wakikaa sehemu moja wakifikiria. Yeah, wakikaa sehemu moja wakifikiria kweli watafanya kazi nzuri, ila kuna fasi ambao hawawezi wakafika kama hawana support. Sasa mimi leo nahitaji kufanya video ya $20,000. Taifanya aje wakati sina support? Wakati hata nikiinvest milioni 5 siwezi nikazipata kwenye muziki wangu. Wanahitaji support bro. Wa support wasanii wa Burundi, watu ambao wana makampuni tu. Yeah. Ma tukichukulia hapo kuchukua eti makampuni support muziki wa Burundi, nakumbuka kuna sehemu ambayo niliwahi kusoma nikasikia kwamba Diamond aliwahi kupoteza kiasi cha pesa milioni 45 kabla hajapata kitu, ili aweze kuinvest muziki wake aweze kusongea mbele, ndo akafanya collab ya kwanza na Davido. Ile collab ameinvest hela yake kabla hajapata kitu, ile ameona kama mbele akifanya kwa hichi kitu anaweza kafaidika zaidi. Wewe hichi kitu unakifikiriaje? Mimi siwezi nikamongelea Diamond kwa sababu nasema inakuwa kama mfano msanii wa Burundi anajitoa na yeye anatoa ile pesa yake kutizama mbele. Siwezi nikamongelea sana Diamond kwa sababu sijui mambo mengi ya Diamond. Yeah. Ila ukiniuliza msanii wa Burundi lazima naweza nikaongelea. Wale ndio ameinvest, ila najua kwamba kwenye nchi yao
sponsors zinapatikana kwenye mziki. Sasa mimi nita invest milioni 25 wakati najua kwamba hata nifanye show sitapata 1 million ya sponsor. Nasikia inakuwa. But we are missing something ambacho wasanii wetu inabidi tuweze kukifanya ili tuweze kuwa international zaidi. Wacha kitu akioni. Bon, mimi nimevisema tangu nimesema eti wasanii wa Burundi sio kwamba wajui kuimba. Wasanii wa Burundi wanaimba vizuri kuzidi na wasanii wa hizo nchi ambazo tunasema ziko international. Ila muziki wetu tunakosa pesa, unaelewa? Na ukikosa pesa hizo collabs zenye ziko international sana hauwezi kuzifanya kwa sababu hizo collabs zinaomba nini? Zinaomba mkwanja. Ushaona? Pesa ikipatikana kila kitu kitakuwa vizuri. Mzee, muziki wetu tunakosa pesa. Ya kuna tukijaribu kwenda hicho kitu cha pesa, tunajaribu kutazama video clip zetu za Burundi, zinakuja ni video clip sometimes zinakuja ziko nzuri sana. Pia ukijaribu kuna zingine inchi japo muziki wao bado hajakuwa international zaidi, lakini video zao nazikutana ziko zinapita kwenye traces, zinapita katika channel fulani fulani. Kwa nini muziki wa Burundi bado hatujui kufika tezo same kama ni muziki miwili mitatu ndio inapita tu? Bro, ngoja sasa nikupe ukweli. Muziki wako kupita kwenye trace ni connection, ni pesa. Ni hivyo vitu viwili. Kama hatuna connection na pesa, muziki wetu hauwezi kupita hiyo fast. Connection na pesa. Kwa sababu watu wanakuwa na connection na wale watu ambao wanatumika mtrace, si ndio? Na wanafika wanakuwa na pesa. Kwa sababu mimi nakumbuka niliwahi kuandikia mtu wa Nigeria zia kaniomba pesa fulani ajili wimbo wa mtu fulani uweze kupita, nikamwambia siwezi. Mimi nilikuwa nikiziona nyimbo za Warundi mbili tatu zinapita kwenye trace, nasema kweli hapa ndo mwanzo sasa tunaenda kusogea. Unajifikiria ni kitu gani ambacho kilifanya hadi zingine zisipite tena? Sisi wako wana usi wako usi wako wanatuonesha kwamba wanaupenda na sisi. Hapo sisi tuwatafute watuombe hizo pesa. Ya ngoja turudi hapa, kuna malalamiko fulani fulani yanapita huko na pale. Kuna baadhi ya malalamiko ya watoto wadogo ambao wanalalamika, wanasema ah, Miprokodi bado anatubana sana, tunahitaji atusupport. Wewe hichi kitu unaweza kuzungumzaje? Mimi na support muziki wa Burundi, ndio hicho kitu tunasema. Afu yani wale ambao wanalalamika inaonekana muziki wao bado zile sifa ambazo wanazihitaji bado hazijafika. Bro, mimi sifanye kipindi niko mipeke, tunafanya kipindi ajili ya kusupport muziki wa Burundi. Tunasupport muziki wa Burundi, sina mengi ya kuongelea. Yo, wapenzi watazamaji, unazidi kufuatilia Nico TV. Sasa chini kusubscribe, tuna kilama cha kengele, utabonyeza kwa nambari moko kupata vipindi vya Nico TV kama kawaida. Niko pamoja na Bonge mzazi hapa, mtu ambaye anazidi kufanya muziki wa Burundi na Segemele kitambi amna kini maisha. Yeah, I say kama kawaida pamoja na Ami, unazidi umesikia kitu ambacho anachokizungumza, labda kama ushauri ambao Ami Pro anaweza akatoa kwa master na kwa underground. Wasanii wafanye tu kazi nzuri, na msanii asikongelei vibaya kwa sababu hakujui, anakusikia tu. Ajaribu kukusogelea, ajaribu kufikisha maombi yake kwako, nafikiri kitu chote kitakuwa vizuri. Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kusema Bendrick ni mtu ambaye support muziki. Ukimsogelea utakutana Bendrick ni mtu ambaye anasupport muziki. Yeah. Ila akisikia maneno mawili kule kwenye vijiweni, naye atachukulia hayo maneno, kesho atamwambia rafiki yake, atamwambia ule jamaa Bendrick support muziki wa Burundi. Ila ajam waafu muulize ule jamaa ushawahi kumsogelea? Atakwambia wapi. Nasikiaga tu watu wanasema kama ule jamaa support muziki wa Burundi. Sasa utajua kama support muziki wa Burundi aje wakati auja msogelea, umoneshe talent ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kukupa. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, hawezi kaniambia ngo si support muziki wa Burundi wakati nina masaa mawili kila siku na na play muziki wa Burundi tu. Si play muziki wa nje, na play muziki wa Burundi. Hata ni play muziki wa mtu mmoja, nitakuwa niko na support muziki wa nani? Wa Burundi. Yeah. Ndio hivyo kaka. Ya yeah, bia kuna wengine ushauri labda ungeweza kutoa katika majournalist fulani ambao kuna zile beef fulani ambazo za wasanii zinakuwa zipo. Unakuja kujikuta kuna baadhi ya majournalist ambao wanataka kuzingia zile beef na wakati baadhi hajahusika cha kitu. Unaweza kawashauri kitu gani? Bao. Mimi sijawahi kuingia kwenye beef na mtu. Baadhi ya majournalist. Niko nasema hata nikiingia kwenye beef na mtu, yeye akitaka ku create beef kwangu, sikuwa ninaongea. Na kwaga na jikalia kimya tu, mambo yote na mkabizi Mwenyezi Mungu. Hapapashi kuwa beef kati ya mwandishi wa habari na msanii. Hapapashi kuwa beef kati ya mwandishi wa habari na DJ. Hapapashi kuwa beef kati ya mwandishi wa habari na promoters. Kwa sababu gani? Wote ni watu wa moja,
wanakutania kwenye kitu kimoja, hicho kitu ni nini? Ni mziki. Wote wana dreams za kuona mziki wa Burundi unafaa nini, unasonga mbele. Ni watu ambao wanapashwa kuikaa, wanajadiliana, wanapashwa kuikaa, wanapeana mawazo, wanapashwa kuikaa, wanaona ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya tukitia fikra zetu kwa pamoja ili mziki wetu uweze kufika mbele. Ndio hivyo nasema kwamba hapapashi kuwa beef kati ya hao watu, kwa sababu hao watu wote ni wamoja na wanafanya kazi moja, wanahitaji kuona mziki wa Burundi unasonga mbele. Yeah, thank you sana Ice Amipro, nashukuru sana kwa nafasi nzuri ambayo unazotupatia na kwa maneno yako mazuri na kwa ushauri wako mzuri. Acha nisiwe mtu wa fadhila, let me say thank you kwa kitu ambacho uliweza kujipatia muda huu kuweza kuwa pamoja na Nico TV, kwa pamoja na mimi. Labda nyingine siku nikiwa na shida nawe, kuna zile dukuduku fulani zikiwepo, nitakuja nitakusogelea. Papa, hata ukitaka uniite saa 10 ya usiku mimi silalagi. Mida ya wanga hiyo sasa. Mimi silalagi mzee. Mimi natumikaga 24 hours. Mimi silalagi bro. Ujaribu niandikie message kwenye simu yangu. Uniandikie saa 10, saa 9, saa 8 utakuta niko macho, utakujibu, kwa sababu mimi silalagi bro. Na kwaga nafikiria kitu ambacho naweza nikafanya ili nione siku moja mziki wetu nasonga mbele. Na kwaga najifikiria kitu ambacho naweza nikafanya ili nione bendera la taifa ya Burundi linapeperusha kwenye zingine nchi kwa sababu ya mziki wetu. Bro, mimi ni hard worker sana. Natumika sana bro. Na work hard, watu wengi hawajui hivyo. Congratulations kwa kitu kimoja. Asante sana, lakini umaka tunakupa awadi. Kivipi? Ah, si unatumika vizuri, mtu akitumika vizuri anapata awadi. Thank you so much. Mimi mwaka jana nilikuwa niko sure kama ndapata awadi. Yeah. Niliwaambia hata wengine sasa tunaenda kuchukua awadi, awadi ni yangu. Kwa sababu nilikuwa najua kazi ambayo nilifanya. Ila kwa sasa kuna watu ambao wako wanafanya kazi, mimi wakiwapa awadi nitasema hawakunionea, kwa sababu nayo wako wanafaa nini? Wanafaa kazi. Sio kila siku Amipro tu. Niliwahi kuwa best MC miaka miwili, lakini hivi kuna wengine wa MC wako, sivyo? Wengine wakija ni vizuri sana, kwa sababu kesho au kesho kutwa mimi nitachoka, lakini pako wengine watakuja wataweza kusaidia huyu mziki wetu wa Burundi. Ndio maana nasema waje wengi sana, kama ni waandishi wa habari waje wengi, kama ni ma MC waje wengi, ili sisi wote tuweze kupeperusha bendera la taifa. Kuna mtu jana aliniambia huu mwaka palikuja waandishi wa habari wengi, palikuja wa MC wengi, huu mwaka wapati award. Unajua kitu gani nilimwambia? Nilimwambia mimi situmiki kwa sababu ya award. Mimi nahitaji watu waje wengi ili si wote tuweze kusongesha muziki wetu mbele. Hey, asante mzee. Yeah, let me say thank you kwa watu ambao zidi kufuatilia Nico TV, is a Bendrick on the mic, sio mchu wa fadhila. Asanteni sana, zidi kufuatilia Nico TV, usahau chini kusubscribe pale, afuta kiona kialama cha dindi, donyeza pale. Wewe na malimoko kupata vipindi vya Nico TV. I love you so much.